Amani ya Mungu iwe pamoja na watu wote wanaonisikiliza na wanaonitazama. Hamjambo? Naitwa Mrs. Kigogo, ni mwalimu wa ndoa, mahusiano pamoja na malezi. Leo ni siku nyingine tena Mungu ameniweka hapa ili niweze kufundisha somo hili zuri kabisa ambalo linaloitwa unyago sio kiuno. Unyago sio kiuno. Twende moja kwa moja tukaangalie unyago ni nini. Unyago ni mafundisho yanayotolewa na makungwi au walimu wanayompa mtoto wa kike aliyepevuka ili yaje kumsaidia katika maisha yake ya baadaye ya kiutu uzima, iwe kwenye jamii au kwenye ndoa. Sasa leo tunakwenda moja kwa moja kuangalia unyago huu ni unyago gani wanaopewa mabinti, wanaopewa hawa wanawali ambao tayari wameshapevuka, wanaotakiwa kwenda kuanza maisha yao ya kwenye ndoa. Kumekuwa na makungwi wengi sana katika karne hii ya 21 ambao mafundisho yao mengi wanakazia kwenye kiuno, wanakazia mambo ya vitandani kuliko kumpa maneno ambayo binti atakayokwenda kumfaa na kumuonyesha kwamba yeye anafaa kuwa mke au ndiye mke bora. Makungwi wengi wanafundisha kitanda, kiuno, wanafundisha watoto wakachezeshe viuno kuliko kwenda kuchezesha akili. Kiuno ni automatic set ambayo Mungu ameiumba faraha kwa mamalia yoyote yule ambaye ni yawe mnyama, awe mdudu, awe nani, atakichezesha tu. Kiuno asipokikata mwanamke hata mwanaume anaweza kukikata. Kiuno hakiwezi kumtambulisha kwamba huyu ndiye mke bora. Kiuno hakiwezi kumtambulisha kwamba huyu ndiye mke anayefaa kwa ajili ya nini? Kuanza naye maisha. Hapana. Yapo mambo muhimu yanayomuonyesha au kumtambulisha binti huyu ni binti aliyefundwa kimaadili na anafaa kuwa mama wa familia. Sasa leo mimi Mrs. Kigogo moja kwa moja nitakutajia mambo 7. Japokuwa yapo mambo mengi lakini leo nitakutajia mambo 7. Twende moja kwa moja nikutajie hayo mambo ili yakupe faida wewe na binti yako pamoja na mabinti wengine ambao hawajayapata haya katika maisha yao ya kawaida. Jambo la kwanza na la muhimu la kumfundisha binti au kumlea binti katika malezi ya awali mpaka anapokuwa mtu mzima ni ibada. Maandiko yanasema upendeleo, kudanganya na huzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Mungu ndiye atakayesifiwa. Binti anayelelewa katika mazingira ya kiroho na ya kimwili lazima atakuwa ni mtu mwenye ibada. Na atakapokuwa mtu mwenye ibada anaweza kuwini katika maisha yake ya ndoa kwa 80%. Kwani kila jambo litakalokuja mbele yake liwe la heri, liwe la shari, atamtanguliza Mungu kwanza. Ibada ni jambo bora, ni jambo jema la kusisitiza kuliko hicho kiuno ninachokisisitiza. Jambo la pili ni utii. Utii ni asili ya uumbaji uliowekwa kwa mwanamke kumtii mume wake. Mume akikwambia leo hakuna kucheza ngoma za vigodoro nje, kule mtii mume wako, usiwe mpingaji. Wasichana wengi hawana utii, ndio maana ndoa nyingi zinaharibika. Tusisitize sana kwenye malezi, mwanamke anapokwenda kuolewa ubinti awe mtii, kumsikiza 100% mume wake. Jambo la tatu, utulivu. Utulivu unamtambulisha kuwa huyu ni mke mwenye heshima, anatambulika kwamba ni mke bora. Ameoa mke mtulivu. Sio umeolewa ndani ya mwezi mmoja tu unataka mtaa mzima wakujue. Boda wote wanakujua. Marafiki kila upande. Unakuwa huna utulivu wa nafsi wala utulivu wa roho. Msichana bora ni yule mtulivu. Tulia nyumbani kwako. Usiwe mtu kama Mwajuma pekupeku kila sehemu unatembea. Utulivu uzingatiwe. Wasichana wengi hawana utulivu wanapoingia kwenye maisha yao ya ndoa. Jambo la 4, adabu njema. Adabu njema, binti akifunzwa kuwa na adabu, ataweza hata namna ya kumjibu kila mtu kulingana na umri wake. Ukiwa mlopokaji wewe hata mama mko unaweza kumtukana, wale kuzidi umri unamtukana, majibu yako hayafai. Adabu njema ni kielelezo cha binti aliyelelewa katika malezi mazuri ya baba na mama, malezi yenye heshima. Binti yule ana adabu. Wafundishwe hivi vitu. Jambo la 5 ni usafi.
Usafi wa mwili wako, usafi wa mume wako, usafi wa mazingira, usafi wa ndani kwako. Usafi ni jukumu lako wewe binti, jukumu la mke, jukumu lako wewe. Wanaume wakishaoa wanasema fulani amependeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametoka ameoa. Ni aina ya mwanamke aliye naye, anamtunza mume wake, anamweka mume wake kuwa safi. Usafi ni jambo la kuzingatiwa. Jambo la 6 ni mavazi ya kujistiri. Mavazi ya kujistiri unayapata moja kwa moja kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9. Utasoma kwa faida yako ndugu msikilizaji. Mavazi ya kujistiri yanahifadhi utu wa ndani wa mwanamke. Sio kila nguo unatakiwa uivae. Nguo zingine ukishaingia katika familia kuwa mke wa fulani, lazima ubadilishe mazingira yako ya mavazi. Tunza thamani yako ya ndani. Kile ni kitu ambacho ni mwanaume wako pekee anastahili kukiona. Unakwenda kwenye nyumba za ibada mpasuo mpaka huku, maumbilo yote yako wazi. Unamuonyesha nani? Mavazi ya kujistiri yasisitizwe. Hawa makungwi wasisitize mavazi ya kujistiri. Wasichana wanavaa uchi. Unaona mtu ana pete kidoleni, lakini mavazi aliyovaa hayamtambulishi kwamba ni mke wa mtu. Mavazi ya kujistiri. Jambo la mwisho na kazia ni kupika. Jiko ni la kwake mwanamke, asikwambie mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 6 na Mwanzo 27 mstari wa 9 utaona mabibi wetu wa imani. Sara, Ibrahimu aliamini mikono ya Sara. Alipotembelewa na malaika wale wacha Mungu akasema vipimo 3 vya unga hivi, fanya chakula kwa ajili wale. Kwa nini hajawapa wajakazi? Kwa nini hajawapa mazuria? Aliamini mikono ya mke wake. Lakini ukimwangalia pia mama yetu Rebeka, alimlubuni Isaka kwa chakula tu. Akamwambia katwae mwanambuzi wa makamo mlete, muandae, nami nitafanya chakula jinsi ile apendavyo baba yako. Aliiba mbaraka wa mwanae wa kwanza kumpa mwanae mdogo kwa chakula. Alijua ni jinsi gani kipika hivi huyu mwanaume hawezi kuruka. Leo wasichana hawajui hata mume wake anapenda kula nini. Mwanamke lake jiko, msidanganyike, msiharibike, msiuze. Yani jifunzeni kupika, wafundisheni watoto mapishi. Mtoto wa kike unamlea tangu akiwa nasari yuko boarding mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka anamaliza chuo, anaenda kuolewa. Anajuaje jiko? Juzi nilikuwa kwenye pitapita zangu sokoni, nikamkuta binti ana pete na ana tumbo hilo. Akaniuliza, mama, hivi ndimu naweza kuweka kwenye pilau? Nikaona kabisa hapa pana shida hapa. Akina mama, unyago sio kiuno. Unyago ni haya mafundisho machache ninayokuambia. Ukiyakazia kwenye haya, huyu binti anakwenda kutambulika kama ni mke bora na wala si bora mke. Kiuno hata kenge anacho. Unyago sio kiuno.